Sasa kama tunavyoona, tuko ng'ambo ya mashamba. Hapa tumeshafika mashamba, nyuma yetu tumeacha mashamba, ila hapa tunataka turuke ng'ambo ya pili. Hapa ndo tunaruka huu mto hapa, navuka mto, una majani marefu, ila kuna umande, kuna mvua leo. Ndio kama hivi unavyoona kwamba tunahangaika namna gani ya kupita hapa. Majani ni marefu kweli kweli. Tuko na mwenzangu naye pia hapa, ambaye ukimwangalia pale naye anataka kuruka, ameshavuka sasa. Anakuja taratibu. Mimi mwenyewe nisharuka hapa, tunapanda kwenye hichi kimlima. Mbele yetu hapa kuna shamba, ndio tunakoelekea shamba hili hapa. Ili tuweze kuliona, ni shamba la alizeti. Shamba la alizeti ni hili hapa, ndio tunaweza tukafika hapa tujionee kwamba jinsi gani watu wamepalilia na walivyolima. Kwa hiyo kiangalia, ndio shamba la alizeti. Nyuma yetu kiangalia ng'ambo ya pili pale, kuna shamba la alizeti pia. Kwa hiyo mambo ndio kama hayo. Tuko huku juu kama nilivyokufahamisha mwenzangu, ndugu msikilizaji, huku mlimani huku. Upande wa pembeni pale kuna mtama. Hebu ngoja tuzungumze machache na mwenzangu hapa, anihabarisha kuhusu habari za kilimo cha hii alizeti. Hebu wase, alizeti vipi hapa? Naona kwamba kweli sehemu zingine nzuri, sehemu zingine ni mbaya, inakuwaje? Kutegemeana na mazingira, unakuta sehemu zingine ardhi inasumbua sumbua, ila ardhi ya huku ndio inakubali sana kwenye alizeti. Ila sema mwaka huu mvua ndo tatizo ambao imesababisha mpaka mazao hayako vizuri sana. Aha, kwa hiyo ni ardhi ndio inakuwa inasababisha kwamba mazao yanazidi kuwa mabaya. Sehemu zingine ni nzuri kama unavyotuona hivi. Ni changamoto gani hizi zingine? Ni ardhi haina rutuba au ni mvua ndio kama ulivyosema? Changamoto kubwa ni mvua. Mvua? Ni mvua tu. Aha. Na hayo hapo ni mahindi umeshavuna tayari kwa ajili ya kwenda kuchoma au kufanyaje? Ni kwa ajili ya kwenda kuchoma. Kwa ajili ya kwenda kuchoma? Ndio tayari ameshakwisha kuiva haya. Aha. Ni mbegu gani sana inastahimili mazao ya huku mlimani huku? Aina gani ya mahindi uliyopanda? Mbegu ambayo inastahimili huku sasa, tunategemea hizi mbegu ambazo ni mpya. Mbegu mpya kutoka madukani? Kutoka madukani. Ni kama ipi uliotumia? Kama mi natumia, wanaita sijui, nimesahau kidogo. Nani, Sidiko? Kuna Sidiko, kuna hybrid. Hiyo Sidiko. Sidiko. Aha, na kuna mbegu ya alizeti mnayotumia nyingine au kuna hizi za zamani? Asilimia huku bado tunatumia za zamani. Japo hizi mpya zimekuja kuja, lakini asilimia kubwa bado tunatumia za zamani sana. Sawa sawa. Kama mnavyoona jamani, tuko hapa katikati ya shamba la alizeti, na nyingine imeshaanza kuwa na maua, nyingine haina bado. Lakini ndivyo ilivyo, tunazidi kufahamiana zaidi kuhusu habari za kilimo cha alizeti hapa. Kama tulivyosikia, changamoto ni kwamba mwaka huu mazao hayako vizuri kabisa. Sehemu zingine ni kutokana na mvua, imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo imesababisha kwamba alizeti nyingi imeweza kudumaa. Kwa hiyo wakulima wanasema kwamba mwaka huu wanaweza wakapata hasara kubwa kutokana na hii hali ya hewa ya mvua kuwepo kwa kutosha kwa ajili ya zao hili la alizeti. Lakini kwa upande wa mahindi wametuambia hamna tatizo kabisa, yanaiva vizuri na yamekwisha kukauka mengine, na mengine ndio yanamalizika kama tulivyoona kwamba hapo ndugu mwenyeji wangu ameshikilia machache kwa ajili ya kwenda kuchoma. Sasa tunaendelea zaidi mbele kwenye ukanda huu wa juu kuelekea shamba lingine mbele. Nimeambiwa kuna mwenyeji yuko huku, aweze kutufahamisha tena naye kilimo chake hicho ambacho amepanda. Naona kuna mtama,
na mazao mengine kama yapo nitakujuza. Kwa hiyo fuatana nasi katika hili.